Hakika msemo usemao ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ni katika hali isiyo ya kawaida tukio hilo limemtokea mama huyo ambaye mumewe aliyetambulika kwa jina la Robert Kisinde. Anaeleza kuwa mara baada ya mkewe kuhisi ana uchungu, alimfikisha katika kituo cha afya Uvinza kwa ajili ya kujifungua, jambo ambalo lilishangaza wengi mara baada ya mama huyo kujifungua kuku. Huyu mama nimemwoa leo na miaka 4 na hii tatizo limetokea, yani hii mimba ilifika mwisho. Ndio tukaja hapa jana tarehe 5 saa 3 hapa tukaingia. Toa kidogo tu nikaanza kutafuta kwamba ameshajifungua. Kumbe amejifungua kitu ambacho akieleweki ambacho kinaitwa kuku. Kwa hiyo ndio asubuhi sasa nikaja hapa, ndio wakaja kunieleza. Mwaka jana tena alikuwa na mimba. Alijifungua mwezi wa 12 huu 26 tuseme hivyo. Ila na mimba hiyo ilikuwa imefika. Bahati mbaya mtoto alitoka akamaliza au nusu saa hivi ndio akarudi tena akawa amefariki. Ndio ikafuatia hii mimba mwezi wa kwanza mwishoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma James Manyama anaeleza tukio hilo ambalo lilitokea jana katika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Alipokelewa chumbani hapo na muuguzi wa zamu ambaye anaitwa Justin Kawogo. Mhudumu huyo wa afya au nesi huyo aliweza kumpa huduma stahiki. Lakini wakati anamhudumia alibaini hali tofauti kulingana na uzoefu wake wa kuzalisha kina mama. Hivyo aliamua kumuita daktari wa zamu bwana John Mtasigwa ili wasaidiane kumzalisha mama huyo. Baada ya bwana John Mtasigwa kufika, ilipofika majira ya saa 3 na dakika 45 mama huyo alijaribu kusukuma kama kina mama wanavyofanya, na aliposukuma kwa nguvu kilitokea kiumbe aina ya kuku mdogo ambaye hajaenea manyoya. Kwa vile tukio hili sio la kawaida kwenye jamii, na kama nilivyotangulia kusema, jeshi la polisi tutachukua kiumbe hicho kwa ajili ya kupeleka maabara ya mkemia wa serikali Mwanza kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwani sio kawaida kwa binadamu kuzaa kuku. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kigoma wanaeleza mitazamo yao kuhusu tukio hilo ambalo limemkuta mama huyo ambaye amebeba mimba kwa muda wa miezi 9 hadi kufikia hatua ya kujifungua na kujikuta akipata kiumbe cha aina hiyo. Watu wengi wanakwenda kutafuta uzao kinyume na utaratibu Mungu aliopanga, ndio maana hayo mambo yanatokea kwa dunia ya sasa tunayoiona. Mimi nafikiri Mwenyezi Mungu anadhihirisha ukubwa wake na uwezo wake, kwamba inawezekana ukakikadiria kile unachokikadiria kama ni mtoto, Mungu akakuletea kitu kingine tofauti kabisa. Lakini pili, dhana ya pili ni kwamba swala hili linahusishwa na imani za kishirikina. Kwamba aidha itakuwa mama huyu watu wamemshughulikia akapata mtoto ambaye siye, au yeye katika kutafuta uzao huu ametumia njia ambazo hazikubaliki katika imani za kidini. Toka mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10. Channel 10 app, nia tofauti na ya kipekee.